Habari, kwa majina naitwa Elfram Bwembo, ni waziri mkuu serikali ya wanafunzi chuo cha Jordan mwaka wa masomo 23-24. Ninapenda kusema jambo moja kuwa mnamo tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 2024 ndani ya chuo cha Jordan kutakuwa na tukio kubwa ambalo litakuwa na madokezo kadha wa kadha, hasa tukio ni la Juko Stand Up Comedy ambalo litafanyika hapa hapa chuoni kwetu na likisimamiwa kwa ukaribu zaidi pia na serikali ya wanachuo pia na wadau mbalimbali kutoka taasisi mbalimbali za rasmi na zisizo rasmi. Niwakaribishe wote ambao watapenda kuhudhuria katika event hiyo, kwa sababu ni event nzuri, pia ni event muhimu sana ambayo itatufanya wote kwa ukaribu zaidi kufahamiana na hata kujuana karibu. That's ni sehemu pia ya connections ambayo itatufanya tuwe na mjumuiko wa pamoja. Hivyo kwa tarehe 9 mwezi wa pili, kama nilivyotangulia kusema, ni siku yenye fursa tosha, hasa kwa kuonana pia na connections baadhi ya matukio kadha wa kadha, hasa ile ya Juko Stand Up Comedy. Lakini pia tarehe 9 hiyo kutakuwa na viingilio ambazo utapaswa kuviandaa. Kwa kila mwanachama atakayepaswa kuingia atapaswa kulipa kiasi cha shilingi 5,000. Lakini kama waziri mkuu nitakuwa kwanza kuchangia tiketi 3 kwa watakaokuwa kwanza kuingia katika event ya Juko Stand Up Comedy. Lakini pia kutakuwa na ofa nyingine pasi na tiketi 5-3, lakini kutakuwa na ofa nyingine ya atakayekuwa kwanza kusubscribe channel ya Machupa Online TV, basi na yeye atakuwa kwanza kupewa fursa hii ya kupewa tiketi ya bure kabisa. Wajibu wa kufanya yeye ni kuwa kwanza kusubscribe, basi tutakwenda kuona subscribe yake, atakuwa atapewa hiyo tiketi, hivyo ataingia katika ukumbi wetu na kufurahia burudani kede kede zilizokusha kuandaliwa. Asanteni na karibuni nyote. Kwa majina naitwa Andrew Iman Rafael, ni mwanafunzi wa Jordan, nachukua maendeleo ya jamii, ni mtendaji mkuu katika wizara ya social affairs, wizara inayohusika na masuala yote ya kijamii. I mean kumtafuta mister wa chuo, misi wa chuo, ishu ya kuleta wasanii chuo, kukuza vipaji vya wasanii kama waimbaji, waigizaji, wachekeshaji na mengineo. Nipo chini ya hiyo wizara. Tumepokea vizuri sana events ya uchekeshaji ambayo imeletwa chuoni kwetu, maana tunachotumaini ulimwengu wa leo, tunasoma lakini hatuna mwisho wa ajira. Kwa hiyo kama mtu unakuwa umepata nafasi ya kuwa na skills au knowledge ambayo unaweza kuitumia, hii inakuwa ni nzuri zaidi, especially kwa upande wa sisi vijana. Tunahangaika sana na masuala ya ajira, lakini tuna imani katika talent tulizonazo zitatusaidia sisi kuvuka katika familia zetu. Kwa hiyo nalisapoti sana ile jambo, maana lipo chini ya wizara inayofanya kazi. Pia nazidi kuhamasisha watu kutoka hata nje ya chuo kuja kutokea tarehe 9 Februari mahali patakuwa MH kwa ajili ya kuja kuangalia tukio nzuri lililoandaliwa na uongozi wa serikali ya awamu 15 ya ndugu Agaton Msimbe ambaye ni rais wetu. So karibuni sana, karibu sana, karibu sana. Asanteni.